mwanake wa kitindo nyene to masi mwitu andete tutokali na bekindu kimungu ndo nena mirembo ile mithukisi muthani wa mundi na nina two gentlemen nina president na nina pastor muthani wa mundi ningwenda medical na ndito siako haka na mali ane nasio bekindu kimukindite kinzumbwa muno utikile wili utona mundu ayasi na indu na mundu wa inguma ba Kenya wimbesa kweni wo semba utonyondu mwaindu utonye certificate utonye sindu tofauti za kutwana nya kweli wa imu na mundu nani ukuli ati ila wena kibonge kanela wena mundu wimbesa ila wena kibonge ila wena mundu wena nguma mudhuiki ta mundu mukabo ole akwithu janiki ule wa meki shweni wa manno kutia magoyo niki ni asiata ukeze kwitha we mujanja ati kidha ni biasala ukeze na biasala wako ukeze mundu sio akakomo mundi ona ndogwenda no mama na maindu niki no university ye no kiembeza siagu no watu kie millionaire nono ndikuona ati wai naindoni nagu wainguma waimbesa na nyendiama na ndwambo nyondo nalitotia makuyu akatweka nini starezi au toa pizza hoteli nini ukalewe enjoy na saizu mundu zia zokta kana mundu zu hoteli kakwazi mutwa kotine akuwebye mwana school fees why ta mundu mugani walite kuimanisa kutia makuyu nikanawe sikwedi in case of anything mwene ne umana kini we numati kilanga ndilo siako ne mole na sio president lakini kiuo etai niweze no kile yawa mostly with ya kile kitu mama tanda very seriousness kana kile kitu mama ta benefit nikiwa nukola ukola ulikela ndondo yeye one mundu muka ndo una boss fulani lakini pia ena kamani keba ndo kabenten na mbozi yuji no jene ndo kwanza kutumani weza vya mbozi yunde kito kutumia na in fact ya ukombo eno baloko ukombo eno ba ndo amini mananeza weza na kabenten na wenda kweteka wazia akatumia no mati mundu wembesa ena mbesa eno thui ile nini yake nile kumando jenje niki nilio mando jenje kama galikana na business akaninga business ideas kile nene tukenda nemo janje ngakwata mbesa hii ona ukeze kuja hapa ingo mundu bana ndio ndo president massive this guy kwisi akweneleza munobyo mundu akweneleza byo mundu no kwisi mundu ile zotuka nundu wakindu chambe ni business kana kindu kala kero kuti mapesi na chucho that's the fact yani you are thief uende kuya kile kero kuti mapesi mapesi maku wina kajamaa kanini kajamaa kuka ni kabenten kala maombe maketa kabenten wena kabenten kuni ko wendo wako uwe na kuni ko feelings ya kusi wangu so when we zero ndele bahaya kwa munao ya uwe ndete bu mandili na ndiko ngogoli ati kindi wa purpose lingene tuma ndona mundu wembesa ndika nani mande nalita kumeki sure president twendo ndo muzumbe na kwani na manda mashimbo mama ndambesa nina manondo ndo nakuwa kasumba nina manondo ndo nakuwa ketaka undo unalita kusia plot ukeze kwita president titanya nyamwene navukie boda ona bimo ndo kama nakana na nduna cha na ndona president oni wako wana katika point sunati yose uno kola wanga no kola na namba 2 uyo kola kila kitu akama yumilila mondo wakwa nikwithi wano au meana moni mega meze mendili na mekola ya mezi mundu mukono ni mukola so mathi so munenga opportunity ya kwisoma na deal ko wetha ni out ethia kamunenga ngili komisi yake akamina ethani pashu na badi akamutona ngili ana siake akamina akamake sure ona no endo kunenga ukise kuna kani mile ngili no si ando na tis ndo ne wagashi wewa organize party yagu organize mashambiki yo na inenga til nive with you organize party kirake au meme ba meze mendili ya mekola na maliza kunya mpesa sio manenge mekola mpesa yo kuona mazoka yumi wewe mundu sida kwata mpesa sasa hivi kegadu woni wanjabi mundu niweze reza kana ndili na mada moya lakini kwenda na jamaa zake na ko nyinga gitawela ela kwenda ngwe na kwa stress mbingi mrobio hemala kwa na kwa stress mbingi no pesa ila ni kwenda saa sungu tumia mungu na ngiko ile no mani ile saa manja ngakwa tanganeza ngakuna kitu au wali toka ninge klima nele nenda kwiki apati na nini ndio sasa ndege ya mbuko ndio ni mjanja zuma zuma apio
Ekwate yumbete proposal ndo ni proposal ndete. Na nini na ni proposal. Ni vile ndilo na ndo moteline pia. Ni vile ndilo na ndo moteline. Wewe musume bailiate. Musume bailiate timina nikanaja bizane. Timina nikanaja bizane bailiate. Issue ya mundu mukoyo ndo ngoko ethia. Aibiwe nomba engi 35. Ni boss fulani. Sawa? Aya. Na ndese umya waze ndo mukambozi yono kumana. Uwe aibiwe nomba ekala maisha masio. Nyumba ya 35 uenda ku hotelini. Enda ku Mombasa aibiwe ndeke. Akadi Mombasa ke kala kuna hizo nyama. Yani au meama idama au meama da mesi maiza ku kunenga opportunity ya mundu mukoyo kumbela. Meda mali na makasi mundu mukola mwe ni wizibala mundu ume ukwata wa akaziyete ula moyo na mwana be yule wewe mekiwe ngale yendete tunaina kesi ya ibake pekesi ya ibake nyagele tukangeka korona we na kama fulani no amewie ila kati niye kokasa monone ke nanga muneno umikendo itwe kana ne baba umie problem yako kwetho akatepo but to kama ndio unaona chuchu mbona nini totokale wendete kan tukuka kaisira nundu wako nundu kwenda nundu wetu nundu kwambie wewe nenda ujanja ni wewe ujanja ndio extreme ujanja tukenuka tumeto ujanja usitoto nungu uko kewa kasombaika huu na nikasia pana diseti ndio mfanye ni wangaba ni wangaba kama kuke omo ndi ugwendo mashape ni akati kedo we wa mutuosu ni ugwendo shape ni aka kedo no mutuosu ida we mujanja dukadimandi mo mbigi ona muna wangu ndukezoma na kana ujanja we ndo sivi ambeza syako kana be ndo magu weka si ndo yo bideti ndo ndi chao kitaeni choka masi na ndo niki ukwenda mundu nusu wenda beni na tumbe na ndumbe hizo promote kitu hizo promote chuko hizo promote jambo kwenda mundu kama hizo genga zebe bala mundu kana na mzee wa kika na ngie wana nokuma na kwidi kala wewe ugawa bwana ndo kuchallenge ona kambuna bikana ya mwende na utumwa yulo akamwele tu na kukaiya nini ziliza mu mbatoso chambe kelawe lo mananati kedho ikamwele na nwezi nengu yete ba na nengu usobia ndukendo manambeza kula zeku ngewe abezo ngulya kula mbeza juma ne kuonie nini hiyo achana nayo hata nwana ndwezi ende hiyo yasema yes enda we umunenge mbesa ete die nyumba na in fact ona wambize ngewezi yani unenge mbeza witete ndwezela laba aje ibo mwela kwa ngewezi zela laba wewe tumeaki toto weaziate toto tumeakili ndadwe waende una jabi gavana tumia akili usaivu mbesa nunu jabi nunu mie wendo mugana jabi eba ayo dimea akama na wendo ubange unne no wewe ni fala wewe wanengilie 10 yazi ndea na mundu mukamwe wanengilie 10 enda usaivu ni akai bandu bakwizo watu waende una mundu wai mundu wenguma na waimbesa na wezaisi ndwe na zilingi mubuko au mea sema ziko na wewe ikenda ngoda wewe iko na wewe na wati masi badi kwenda nende ngombe zaka ibe ai masi wewe ni jadi uke wewe ndo bangiti na jadi tuweze weka hata na jadi tuwenda huko kuna ndilu na ujenge akili za kuja hotel wewe mundu wewe deko ningilina maana ningilina wewe mbona niwe wewe mbona niwe masi poliso tumena ai tumena wewe na tumena tuazio wewe tumena tuazio ndio tuko na mabozi ama yosa maikwenda ndo masi maikwenda ndo majanjari meenda tu university tuto ni ndo